Ladies and gentlemen, President of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya. Wewe unaona na sweat ama sweaty? Una sweat. Na sweat ama sweaty? Sasa nimekata 2 kg kwa kukimbia tu hapa. Amba. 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 Masaa mangapi? Aha. Wewe umekuja saa ngapi? Na mbona mnakuja kunichanganya? Sasa ninafanya tizi mnakuja kunichanganya. Mbona mnachanganya? Mbona siwafahamu nyinyi watoto? Mimi nimewarudilia na nawaambia kwamba tarehe 13 kama sitakata 50 kg mniite umbwa. Sawa. Niite umbwa. Niite nini? Umbwa. Umbwa. Mimi niko paka 13 50 kg nakata. Hiyo ni number 1. Number 2, mnajua niko na nia ya kuania ugavana Nairobi. Lazima nikuwe niko flexible, niko mwepesi. Naamuka 6, I mean naamuka 4 kukimbia mbio paka saa 6. Hii mwili inasumbua. Na naimiza watu wenye wako na mwili kama hii yangu. Unajua ni mwili ninajua ni ya utajiri. Lakini sasa tunataka kuikata ikwe ya kawaida. Eh. Labda unaweza tuambia ni nini tutarajie nini ukishakata hiyo 50 kg, nini kitatokea? Ninakata 50 kg na baki 75. Nikibaki 75 na sainiwa. Sasa mkuwe tayari kwa sababu January. Good news, big news, big announcement. Kaspula nika kiwanja. Namba ni ngapi? Saba. Wewe namba saba unajua ni nini kwa mpira wewe? Namba saba nini? Tuambie. Namba saba nini uandishi wa habari? Namba 9. Striker. Si fail mimi. Mimi ni mchakato, mimi ndo mabao. Mzee wa mtulingi. Mzee mzima. Konki master. Oil chafu. Ukicheza ni nakuchafua. Hey. Maybe watu wanaweza dhani kwamba umeingiza ubaridi cause umeona pale the race is so tight kina babu wako pale. Watu wengi wako pale wanataka kuwa gavana. Sema Mongi kwenye uwanja. Sikiza, nataka tumalizie kwa kusema hivi. Babu wino nimemuongelesha aende Kisumu. Asimame gavana. Mtu mwenye tunakompiti na ni timu wanyonyi. Timu wanyonyi? Timu wanyonyi. Na timu wanyonyi tunamheshimu lakini amejua kwa roho yake. Governor wa Nairobi ni nani? Ni Cassypool. So hii kitu itanisaidia kwa kusainiwa January na hizi miaka 3 nyenabaki. Sitaki kuwa busy busy ati wao sijui maneno. Sitaki kuongea siasa. Nataka ni kuwe very busy kufanya sport, kuinua sport, kuhakikisha kwamba ma teams zenye ziko huko, watu wenye wachezaji wamepata nafasi. Lini ulisikia mwisho kuna maneno za mpira watu wana celebrate Kenya? Na hata ni utungu sana juzi nimeona nominated MP, nominated senator, anacheza mziki, akiselebrate, wameshinda, sijua kwa metoka basketball ama nini. Na anacheza mziki ya Tanzania. Ha? Kitu kawaida yu, unaonanga ni kitu kawaida ama... Ha? Si kawaida, congratulations kwa hilo. Na labda uneza zungumza na wana sporti, wala ambao labda una maoni ya kujiunga na sporti. Labda uneza tunafufua sport ya Kenya, tunairudisha back to its feet. Wewe kama ni mchezaji mpira, wewe kama ni mwanariadha, wewe kama ni boxer, wewe kama unacheza tennis, volleyball, nini? Jiamini, anza kujituma. Usikate tamaa. Kwa sababu tunaujua ya kwamba kuna uhakikisho kubwa kupitia serikali ya William Samoei Ruto, sport inafufuka. Mapatio pointi? Sport inafanya nini? And let's support sport. Na nyinyi watu online, supportini watu wenye wanafanya sport. So kuenda kuoji wasanii wale wenye ni broke. Wenye wananunua Royco Cube na wanawadanganya na pesa tumenunua Range Rover. Tafuteni watu wa sport mwaoji. Wapatie point. Mpire kwa hapa. Wewe mpire kwa hapa. Baadhi kati kuna watu wanasema una kopi Sakaja kwa sababu tunaona kesho kuna Sakaja Cup alafu ipi umeingia huko. Sakaja mimi najua atafanya cup. I don't have no idea. Mimi nilijua kitu nilifanya last time ile flop na Nairobi Festival. Hiyo ndo najua. Hii nyingine mimi sijui. So kama naenda mimi na workout. Mimi naenda kusainiwa 3 years niko busy kwa. Alafu ndio kuna hiyo inatoka hiyo. Naitoa hiyo. Eh? One of Friday inaenda kutoka wewe. Itoa. Imeisha. Through tizi. Kuna kitu kingine? Congratulations. Ngoja kwanza uone. Ngoja. Leta mpira.
Ona mimi nasema kuna nini? Ngoja naweka mic hapo kwanza. Kuja hapa hivi. Rudia. Wacha rudishwe. Nani kaniwekea mafuta kwa mpira? Kuna mtu hapa anitakii mazuri. Mnyu unitakii mazuri. Ngoja bwana, ngoja. Play to net. Play? To net. Play? To net. Play, usirudia, play to? To net. Ndani mwa. Even unaingia naingia county government. Even unaingia county government. Saa 12 asubuhi kabla. Unaona hiyo ni goli? Eh. Ngoja kidogo nifanye. Tumemaliza hapa. Stories are 254. And you're watching Stories are 254. Chicken Wicked.